Naam, naona jumbe zimekuwa nyingi Rashid. Sijui nikusomee moja, kuna moja paka imekuwa majibizano eh. Anaitwa Samir Bashir. Yule nilisoma anasema mapenzi hayachagui kabila wala dini. Ukimpenda mtu uko radhi kubadili dini yako. Alafu Paul Lokwe akamjibu, sasa wewe umelewa mapema na mapenzi sugu. Na mimi ndio nitazana moja pia hapa najulikana kama Yahya ametoa maoni yake. Na nitafikiri ndo tanza moja kwa moja na MSAFWARI katika kauli yake. Amesema ni vyema kuwa mahusiano na mtu wa dini yako. Kuwa na mahusiano na mtu wa dini yako kwa sababu mkiwa nyote dini tofauti mtaleta shida kwa jamii, na pia wakati mtakapojaliwa watoto itakuwa ngumu sana kuongoza kimsingi ya dini. Na hapo ndio moja kwa moja tunaanza mjadala wetu tukiwa na MSAFWARI, Miriam Wamegomba na Benjamin Zulu. MSAFWARI, umesikia kauli anasema ni vyema mtu kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni wa dini yake kwa sababu mkija mkipata watoto mbele inakuwa inawachanganya kiasi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na utata unaozunguka mahusiano na dini zetu? Wajua mtu kwa mfano mtu anapooa atakuwa na mke wake na lazima watu huwa hao wako katika dini ambayo wanaifuata. Na mzazi anapomfundisha mwanaye anamfundisha dini, na wazazi wale wema hupenda sana watoto wao wakaweze kushikilia dini. Hiyo ndio kitu cha kwanza kile ambacho utasikia mzazi akimuelekeza mtoto wake ashikilie dini. Okay, wanapokuwa watoto hawa ni wakubwa wanajiamulia, wakajiamulia mambo. Lakini kile mimi ninachoamini ni kwamba kule kuja kufundishwa dini wiki moja ama wiki mbili huku unaolewa, sioni kama unaweza ukashika dini sana kama vile vile mwanzo ulivolelewa kuanzia mwanzo. Kama sasa kwa mfano sisi tunazungumza labda ni ubatizo, ni kipaimara, utakuta kwamba yule mtu anaelewa na yale mambo sasa ameenda kubadilisha dini, na unakuta kwamba wamesukumwa na mapenzi. Unakuta kwamba watu kama wale watakapooana kwa hizo imani, wengine ni Mkristo labda mwingine ni Muislamu, unakuta kwamba wakati mwingine kunaweza kuwa kuna shida ya kufuata. Na hata wacha hivyo basi, kuna wale ambao wanaoana wa Kristo lakini dhehebu tofauti, labda mwingine ni Anglican na mwingine ni Catholic. Waweza kukuta hawa watu walioana lakini kuna kama ni bwana anaenda Catholic na mke anaenda Anglican. Unakuta wengine wako hivyo. Lakini wacheni niwaambie, watu wanapokwenda makanisa kwa mfano tofauti na mko na watoto, mnaharibu wale watoto, manake watoto wengine watakuwa wanafuata mama, wengine watakuwa wanafuata baba. Mimi naona kwamba ni heri watu kwenda kwa imani moja ile ambaye kwa mfano mlikuwa nayo mkaenda nayo. Kwa sababu unapokuwa na mtoto wako amekuwa mkubwa, alafu anakuambia nabadilisha kwa mfano dini kwa sababu ya mapenzi. Na wale ambao tuko na ujuzi wa mapenzi tunaelewa mapenzi huwa yanaendaje. Maana kila mtu anaelewa mapenzi huwa, hata wewe Rashid na mke wako mnaweza kuelewa mapenzi huwa yanaendaje. Sasa unakuta kama umeanza kufundishwa labda ni dini tofauti na wewe ulikuwa tofauti, unakuta kwamba haya mambo ni magumu. Na mapenzi ndio hivi yanaanza kwenda. Mimi kwa upande wangu sitaki kuamlia mtoto, lakini kwa kweli imani ikiwa ile ambayo umemlelea mtoto aende nayo, kwa mzazi anafurahia kuona kwamba mtoto wangu ameenda katika ile imani niliyomkuza nayo tukiwa na mamake. Kwa hivyo nimesema hata wale ambao wanaenda tofauti tofauti kwa mfano makanisa na ni mtu na ni mke na mume, sioni kwangu ikileta utukufu. Naona kwamba mlee watoto wenu katika ile njia ya kuwa na imani moja. Na Miriam, naona kidogo kuna Reverend Bernard Lugonzo ana maoni tofauti. Anasema dini zote bora wanaabudu Mungu, haiwezi tenganisha wapenzi, kuelewana kati ya wapendanao ndio jambo la maana. Na huyu ni Reverend Miriam. Huo sasa ni mtazamo wake, lakini tukirejea kwa misingi ambayo binti ama kijana aliolelewa, tunavyozungumza namna hii, labda nizungumze kwa pande mbili. Kuna watu tayari sasa hivi wameshaingia katika huo uhusiano na wametoka, wameingia katika uchumba na wako katika ndoa, ama hawako katika ndoa lakini wako ndani ya familia na tayari wana watoto. Nikisema wako ndani ya familia, wale watu wawili wanapaswa wenyewe kukubaliana kwamba watoto wakafate dini ya nani, ya mama ama ya baba, ili kutengeneza misingi iliyokuwa bora na kutengeneza kizazi kilichokuwa bora. Lakini turejee kwa hapa ambacho alichokizungumza kwamba kweli Mungu ni mmoja, lakini kila binadamu ana imani yake. Imani hii ambao tayari hivi sasa wanaingia kwenye uhusiano na tayari wanataka kuingia kwenye uchumba, na wakitoka kwenye uchumba waingie katika ndoa, nini kinachotakiwa kufanya ili
kisilete matatizo kwa baadaye. Ni lazima kila mmoja ajue kwamba misingi tuliyolelewa katika dini kila familia ikoje. Kwa sababu kila wazazi na kila wazazi ama walezi wana desturi zao za dini. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu nitampeleka mchumba nyumbani kwetu, sidhani kama babangu ama mamangu anaweza kukubali. Kwa maana hiyo italeta utata na mwisho wa siku nitakuja kujiingiza katika sehemu ya matatizo kukosana na wazazi wangu. Kwa hiyo ni bora kuepuka mapema kuliko kuleta migogoro ama vizingiti katika ndoa kwa baadaye na katika familia kwa baadaye, kuliko kulazimisha kitu. Hicho ni kitu kingine. Lakini tukirejea vile vile kwa baadhi ya wazazi, kwamba tuangalie kwamba mtoto wako amependa wapi, ametamani wapi, awe kijana awe binti. Kwa sababu kwamba leo hii utakapoweza kusema kwamba sitaki kijana wangu aolewe na kijana wangu aoe huyo binti kwa sababu imani ya dini yake airuhusu, ama binti yangu aolewe na huyo kwa sababu imani ya dini airuhusu, ndio tunakwenda kutengeneza ndoa nyingi kuvunjika. Kama tunavyozungumza hivi sasa, ndoa ya ndoa kuanzia miaka, tuchukulie miaka mwaka 2000 kuja huku, ndoa inayodumu ni nadra sana. Ukute sasa ndoa za namna hiyo, kwa sababu kama ni kijana amekwenda kuoa mwanamke ambaye hakumtamani, hakumpenda, lakini ni shinikizo la wazazi kwa sababu ya imani ya dini. Aliyekuwa akimtaka inawezekana yuko kwenye imani nyingine, na inawezekana binti leo hii ameingia kuolewa na mwanaume mwingine, lakini kutokana na shinikizo la dini ambayo wazazi wake hawataki. Kwa hiyo tuangalie athari ambazo zinazokuja kuleta matatizo. Hivi sasa unakuta ndoa nyingi hazidumu, na ndio maana nikazungumza kwa pande tatu. Pande ya kwanza ambao tayari wapo na tayari wako katika uchumba na tayari wako katika familia. Lakini wa pili ambao sasa hivi wako ndani ya uhusiano, wanakwenda kwenye uchumba na wanataka kufunga ndoa, wanataka kuanzisha familia. Hili jambo tuliangalia. Lakini pia baadhi ya wazazi mnapaswa kuliangalia kuliko kukazia, kwa sababu Mungu ni huyu ni mmoja, na imani tuzitengeneze kwa kitu hiki kimoja. Naam, na kauli zetu kwa Benjamin, kuna ndugu yangu anaitwa Paul, amesema angependa kulia kawaza, anasema swala la dini amesema limenifanyikia na ikabidi niachane na mpenzi nilikuwa nataka kuwa naye, kwamba alimuona akampenda, hawajaishi pamoja lakini akajieleza, lakini dini ikawa kikwazo. Anasema ni vyema ushauri wako unapopatana na mpenzi asiye na dini yako mlizungumze mapema kabla mapenzi yakolee, ndio ikiwa itafanyika haitakuwa kuna athari za hisia zozote kati yenu, manake bado hamjaanza kuwa na mapenzi kati ya nyinyi wawili. Benjamin Zulu, unalizungumziaje hili swali? Tuanza na kusema, na amesema ukweli. Tusiseme eti Mungu ni mmoja, dini azihubiri Mungu mmoja, kwa sababu tunapofuata ule tunayemwabudu atufanani, tunatofautiana, tunapingana. Na sio dini tu, hata makanisa. Tuseme hivi, dini ni jambo liko na hisia sana, ni jambo mtu amelieka ndani yake na analishikilia. Leo tunajibu hili swali, je, ninaweza kusema tu hata hakuna shida, wacha tuone. Ukifuata Mungu kama Kikristo, sitaki tu kumwabudu peke yake, najaribu kumuiga niwe kama yeye. Kwa hivyo miaka inapoenda ndivyo ninavyobadilika, ninavyozama. Rashi Buntu anayesema eti dini haijalishi, ni kwa sababu yeye mwenyewe hayuko serious na hiyo dini. Ni mavazi anavaa tu, ni jina tu anatumia, anajaza kwa fomu. Mtu aliye serious atajua kwamba inabadilisha jinsi unavyoona dunia, unavyoshughulikia changamoto za maisha, unavyotumia pesa, pesa zikifika self control yako na unavyoheshimu ndoa inatokana sana na convictions ama jinsi unavyofikiri Mungu wako anataka ufanye. Kwa hivyo tusicompromise, sio dini tu, hata kanisa, hata kama nyote ni Wakristo na huyu ametoka kanisa lingine. Na kitu kingine niambie wanaume, sisi ndio tunaongoza katika ndoa, responsibility ni yetu, majukumu. Hii ndoa itaishia wapi? Familia itaishia wapi? Ndio utakuwa role model. Jaribu sana, kwa sababu unaoa msaidizi, ule msaidizi awe ana subscribe unachoamini kimaisha wewe kama mwanaume. Wanaume wengi tunabebwa na hisia, umependa huyu msichana sana ukajisahau, ukaendelea tu, kisha unaanza kujiuliza maswali mkiwa ndani. Kisha unaanza kuambia kuja kwangu siji kwako. Waenda kule, hata mnakuwa confused, watoto hawajui waende wapi. Unapoteza authority. Hata ile zile hisia zilikuchemsha sana zikafanya uoe zitaisha. Fikiria mbele na ujiulize maswali kabla hujafanya maamuzi.
Na Bimsafari, je, una yapi ya kusema kwa wale ambao tayari wameshaingia katika mahusiano na pia vile vile labda pia washajaliwa kupata mtoto, lakini ni ndoa tu hawajafunga, lakini unakuta kwamba ni dini mbalimbali. Je, ungewashauri vipi? Mimi ningewashauri kwa kweli kuwa dini mbalimbali watalea watoto katika njia ile ambaye inakuwa ngumu zaidi. Lakini wanapoungana, hata kama wamepata mtoto mmoja, bado anaweza kuungana kuwa kitu kimoja na dini ikawa moja na wakakuta maisha yao yanaenda vizuri. Mimi sioni vizuri watu wakiwa tofauti, ile naleta tofauti hata kwa maombi ndani ya nyumba. Sasa mtaomba vipi? Mimi nawaomba tu kama kwa mfano walipendana na wamekaa wajafunga ndoa, waamini kwa nini hino moja, kwa dini moja kwa mfano. Imani moja inakuwa nzuri zaidi kwa sababu tu ya faida ya wale watoto wanaowakuza. Na ni swali kwa sababu kitu ambacho kiko wazi lulu anazungumza sema kwamba ili swala la dini huwa linaleta uhasama sana. Kwa sababu kama alivyosema Benjamin ni kwamba kila muumini anaienzi na kuipenda dini yake. Kwa hiyo inapofika kwamba mzazi ambaye mtoto wake anataka kwenda upande huo hatakubali na yule mwingine hatakubali. Watoto wanakasirika, wengine wanafurushwa, wengine wanaambiwa kwenye maradhi yangu na vitu kama hivyo. Kwa nafikiri ni swala ambalo linahitaji umakini zaidi kwa wale watu kabla kuamua kupiga hatua mbele zaidi. Miriam, tuzungumze kuhusu wazazi wakati labda wameisikia taarifa, mtu amekuja amekuambia anataka. Na wewe unajua kwamba hautaki kwa sababu ile dini sio dini ile ambayo mtoto wako anaiamini ama anaiabudu. Ipi njia sawa ya kumrekebisha na kumuelimisha pasi na kuona mabinti wamefukuzwa ama kijana amefukuzwa kwao kwa sababu alitamka tu, si kwamba lilazimisha? Mimi nafikiri kwanza kabisa mzazi anachopaswa kukiangalia ni upendo, ambao upendo ule kwa yule kijana ama kwa yule binti. Kwa sababu Rashidi, dini kwamba huwa ujengwa na baina ya mtu na mtu, ni kweli kuna wazazi misingi yao ni ya dini kweli kweli, lakini sangine kuna kijana yuko tayari kubadilisha dini kutoka Ukristo kuja Uislamu. Lakini angalia kwamba mzazi angalia kwamba huyu kijana ana nia kweli ya kutaka kumwoa binti yangu, na akishajua ana nia kweli, basi aweze kumpa masharti ambayo kama unataka kweli kumlalii binti yangu, basi badili dini, uone yule kijana misimamo yake, misingi yake ikoje. Ama tuangalie pia kama huyu kijana kwao dini yake ni ngumu ama wazazi wake ni wagumu, kwa sababu kuna watu kwamba wao wanachokiangalia ni ule upendo ambao binti yao atakwenda kupata kwa mtu, ama yule kijana ambaye upendo atakwenda kupata kwa ule mke wake. Kwa hiyo mzazi, kama mzazi, anachotakiwa kufanya yeye aangalie yule kijana ambaye anataka kumwoa binti yao ni kweli ana nia, basi aweze kumpa kwamba dini yetu ya Kiislamu iko moja, iko mbili, iko tatu. Ama la, kama ni binti anataka kuolewa na kijana wa Kikristo ama dhehebu jingine, ni kiasi cha kuweza kumwambia tu mzazi kwamba dini yetu iko moja, iko mbili, iko tatu, na kuweza kufuata. Kwa sababu tukiangalia sasa hivi kwamba hiyo dini pia ni kigezo kikubwa sana cha baadhi ya ndoa kuvunjika. Kwa sababu ngasema nimemwacha huyu ambaye alikuwa anataraji kumuoa, wazazi wangu wamelikatalia, anakwenda kuoa mtu ambaye moyoni mwake hayupo. Kuna watu wanalala kama mafundi rangi leo. Kwa sababu gani? Mzazi amelazimisha mtoto aende akaoe. Sasa ikifika usiku, yule mke amtamani mume na mume amtamani mke, wanalala kama mafundi rangi. Kama unaona fundi rangi anapopaka kwenye nyumba, huyu anapaka rangi ukuta huu, anapaka rangi ukuta huu, wanapeana migongo. Lakini mwisho siku tunachokitengeneza ni nini? No. Mungu ni mmoja tu. Imani ni hii moja tu. Baadhi ya wazazi. Aye, Miriam. Kwa haraka haraka Benja, tumjibu huyu mmoja. Nasema na kama mlioana kwa kanisa moja, alafu mume anabadilisha kanisa bila mama na watoto kujua, tufanyaje? Kuna mambo mnajadiliana Lulu. Ukifanya maamuzi kama mtu binafsi, na kisa ujajadiliana na sisi, umebadilisha kanisa ama umebadilisha jambo ambalo linaathiri muungano wetu, umoja wetu. Haya tuyajadili, unamaanisha nini? Je, unararua umoja wetu? Unatingiza ndoa yetu? Na tukumbushane hivi Lulu, ndoa haijidumishi, inadumishwa na matendo yetu. Kuna matendo utakayofanya kwamba umevuta ukielekea upande huu, mimi nimevuta nikielekea upande huu. Na nikwambie ukweli, ikiwa tulichoanzisha kitabomolewa na matendo yako, sitakuwa mwenye lawama. Nimejaribu kukuita mezani, tujaribu kuungana. Kwa hivyo ukitoka hapa kama mpenzi wangu, uende kule ufanye maamuzi mengine, tunaona ukielekea upande huu, Jumapili hatukuoni, ama umeelekea upande huu unasema tufanye haya na yale, na tulikuwa kimoja, tutasema tulikuwa timu moja, kisa ukaenda zako.
ni wewe uliovunja tulichokuwa nacho. Kwanzia hapa nimejaribu nilivyoweza. Na Lulu tukumbushane hivi. Mm. Ndoa haitadumu isipokuwa sisi tuidumishe kwa matendo yetu sisi wenyewe. Asante sana Benjamin Zulu. Kwa kweli kuna mtu nakumbuka kitambo alikuwa ananielimisha mimi hata kabla kwako sijawaambia labda nitakuja penda nani. Mm. Akaniposhaka niambia mjukuu wangu ukipenda dini utampenda yule ambaye utakuwa umempenda na dini yake, lakini ukimpenda yeye kesho penzi likiisha ladha utarudi katika dini yako. Wengi wanasema nimempenda, akioa kesho amerudi kwa sababu yale mapenzi yashaisha ladha. Kwa hiyo tuwe ni makini, lakini kuacha ule utata mvurugano kuanzia siku ya kwanza, muelewane kama iwezekani, watu waishi kwa amani bila kuvutana siku za usoni. Kwaheri mtazamaji.